Hello. Mambo. Uko wapi? Mimi nilikwambia niko naenda ofisi. Si nilikwambia niko naenda ofisi? Niko na sign hizo form 34. Si unakumbuka tu? Si ufanye hivi, fanye hivi. Ati nini? Umeenda ku hoteli ukakula chakula ya 300. Ni chapo. By the way, ona. Mi nashanganga na msichana mwenye nilipendane. Umeenda kwa hoteli umekula chakula ya 300 na ni chapati tu. Gai, unaniua nini? Su we. Chakula ya 300 mtoto msichana. Msichana shida nini? Shida nini gai wewe? Usunge ni ah. Hata kama mi sifikishangi ya 50, piganga kidiri ya 20, mandazi ni tatu na wananirudishia change. By the way, unaniumiza sikudanganyi. Sasa unataka nitume pesa saa hii? Ngoje ni sign hizi form cause intakana ziende saa hii. Umejua saa hii intakana ni attend meeting wapi unajua? Si nilikwambia mimi sitakimbiza pikipiki tena? Sawa, nimeshukuru. Sawa. Hiyo bili jilipie. Mimi usinipende, achana mimi. Kitana fupi round. Kitana fupi round. Ujue tumbo ni wapi, mkongo ni wapi, kai. Kitana fupi. Wata kitana fupi. Wata kitana fupi. Kitana fupi round. Kitana fupi round. Kitana fupi. Kitana fupi. Kitana fupi.